Onekana Mungu wangu nakuomba. Onekana Mungu wangu nakuomba. Dhamana ya kushuti video zote zenye ubora tunamkabidhi director Danli kutoka jijini Dar es Salaam. Kwa wale waimbaji wa nyimbo za injili, iwe kwaya au mwimbaji binafsi, director Danli anatengeneza video zenye ubora za kisasa zenye mngao mzuri kwa gharama nafuu kabisa. Director Danli anafanya kazi mikoa yote ya Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0743 22 25 37 na 0789 40 94 60. Kwa Dani Lee ni ubora, viwango, gharama nafuu. Onekana Mungu wangu nakuomba.